Habari za leo. Leo ni siku nyingine tena. Basi tunaendelea na somo letu la Kiswahili. Leo tutaangalia mada ndogo ambayo inasema kuandika barua ya kiofisi kwa kuzingatia mtiririko wa vipengele vya uandishi wa barua. Basi kumbe ni mwendelezo wa mada yetu ambayo tulikwishaanza, ambayo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Basi kumbe leo tutaangalia kipengele cha uandishi barua ya kiofisi au wengine wanasema barua ya kikazi kwa kuzingatia mtiririko wa vipengele vya uandishi wa barua. Nadhani nafahamu nini maana ya barua. Barua ya kiofisi mara nyingi huandikwa ili kuwasilisha ujumbe au taarifa ambayo ni rasmi. Hii huwa inaandikwa kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe au taarifa rasmi. Kwa hiyo ni miongoni mwa njia ambazo huwa zinatumika kuweza kuwasilisha taarifa au ujumbe kutoka na sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Barua hii inawezekana ikawa ni kwa ajili ya kuomba kazi au huduma. Vile vile inaweza ikawa ni kwa ajili tu ya kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kumbe barua rasmi inaweza ikawa ni kwa ajili ya kuomba kazi au huduma fulani au kutoa taarifa mbalimbali. Barua rasmi tumia pia lugha rasmi, sio lugha ambayo tumeizoea kawaida. Huwa inatumia lugha rasmi. Unajua tulipokuwa darasa la 4 tulijifunza uandishi wa barua ya kirafiki. Tulisema barua ile huwa inatumia lugha tu ya kawaida kulingana na unayezungumza naye, kwamba lika. Basi kumbe hii sasa iko tofauti kidogo na ile ya kirafiki. Hii inatumia lugha rasmi. Basi twende moja kwa moja tuangalie muundo wa barua rasmi. Muundo wa barua rasmi, kwanza kabisa huwa tunaanza na anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi huwa inakaa juu mkono wa kulia wa karatasi yako. Basi kumbe unapokuwa unaandika kwenye ile karatasi yako, pale juu kabisa pale mkono wako wa kulia ndipo ambapo huwa inakaa anwani ya mwandishi. Vile vile sehemu ya pili ni tarehe. Tarehe huandikwa mkono wa kulia chini ya anwani ya mwandishi. Kumbe baada ya kuandika anwani ya mwandishi, yani anwani yako wewe ambayo unaandika, basi chini yake huwa tunaandika tarehe. Sehemu nyingine ni namba ya kumbukumbu au kumbukumbu namba, wengine wanaita hivyo. Basi hii ni kitambulisho cha barua na yenyewe hukaa mkono wa kushoto. Maana yake kwamba baada ya kuwa umeandika tarehe, basi unaruka kama mstari mmoja au unaacha nafasi kidogo, basi mkono ule wa kushoto unaandika hiyo namba ya kumbukumbu. Na ya nne, sehemu ya nne ni anwani ya mwandikiwa. Basi kumbe tumeona sehemu ya kwanza unaandika anwani ya mwandishi, yani anwani ya wewe unayeandika. Sasa sehemu ya nne ni anwani ya mwandikiwa. Kwa hiyo yule unayemwandikia barua, basi sasa ndio unaandika anwani yake, na hii huwa chini ya namba ya kumbukumbu. Kwa hiyo baada ya namba ya kumbukumbu, basi unaandika anwani ya mwandikiwa. Na baada ya hapo ni kichwa cha barua. Kichwa cha barua hiki huandikwa katikati ya barua kwa herufi kubwa, na huandikwa kwa ufupi. Huwa kinahitaji kuwa na maneno mengi sana, huwa kinaandikwa kwa ufupi. Kiwa unaandika tu maneno yale ya muhimu ambayo yanaonyesha kwamba barua yako inahusu nini. Na sehemu ya sita ni barua yenyewe. Barua yenyewe hapa ueleza zaidi mambo muhimu kuhusu barua yenyewe. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshaandika pale kichwa cha barua, basi kinachofuata sasa ni kuanza kuelezea yale mambo ambayo umekusudia yule ambayo unamwandikia basi aweze kuyapata. Na sehemu ya saba mwisho wa barua, hii huwa ni tamko la heshima na kumalizia barua. Hapa sasa huwa tunatoa tamko la heshima kuonyesha kwamba pengine kama ni maombi ya kazi, basi ukionyesha kwamba unatumai kwamba pengine ombi lako litaweza kukubaliwa au kujibiwa kwa haraka zaidi. Na sehemu ya nane ni saini na jina la mwandishi. Saini na jina la mwandishi. Basi kumbe huwa chini ya mwisho wa barua. Hapa baada ya kuwa ume
anaandika mwisho pale wa barua, basi kinachofuata ni saini, saini ya mwandishi. Naweka saini pale. Baada ya saini hiyo, basi chini yake unaandika jina la mwandishi, yani jina lako wewe ambaye umeandika hiyo barua. Na sehemu ya mwisho kabisa ni cheo cha mwandishi. Basi kumbe hapo utaandika wajibu uliokuwa nao wewe ambaye umeandika hiyo barua, na huandikwa chini ya jina la mwandishi. Baada ya kuwa tumeona sehemu za barua, sehemu za muundo wa barua, basi tuangalie pia kielelezo cha muundo wa barua ya kikazi au kiofisi. Sehemu ya kwanza kama tulivyosema ni anwani ya mwandishi. Basi hapo utaona kwamba anwani ya mwandishi jinsi ina sehemu ambako inatakiwa kuwa. Utaona pale juu pale kama hicho kibox kinavyoonyesha, basi hapo ndipo ambapo inapaswa kuwa anwani ya mwandishi. Na chini yake hapo unaona kuna tarehe hapo. Hapo chini yake manake kwamba baada ya anwani ya mwandishi, hicho kibox hicho hapo, manake inamaanisha kwamba hapo ndipo tarehe inapaswa kuwa. Ukirudi huku mkono wa kushoto chini kidogo ya tarehe, basi pia tutaona kwamba hapo ndipo ambapo tunapaswa kuandika namba ya kumbukumbu. Hapo ndipo tunapaswa kuandika namba ya kumbukumbu. Na chini yake tunaona kuna mwanzo wa barua. Hapo kuna marekebisho kidogo. Hapo panapaswa kuwepo anwani ya mwandikiwa. Napaswa kuwepo anwani ya mwandikiwa. Na baada ya anwani ya mwandikiwa, basi ndio inakuwa mwanzo wa barua. Na baada ya hapo, basi tutakuwa na kichwa cha habari au kichwa cha barua yenyewe ambacho kinaonyesha sasa barua ile inahusu nini. Na baada ya hapo ni barua yenyewe ambayo tumesema kwamba sasa hapo utazungumzia yale ambayo yote umekusudia kwamba kuyaandika katika hiyo barua yako rasmi, ili ule ujumbe uweze kumfikia yule ambaye umekusudia uweze kumfikia. Na baada ya barua yenyewe, basi kinachofuata ni mwisho wa barua, ambao unasema kwamba hapo unaonyesha lugha ambayo ni heshima, kuonyesha hitimisho la barua yako. Na baada ya mwisho wa barua, basi kinachofuata ni saini, saini na jina. Basi hapo chini ya mwisho wa barua tutaweka saini. Na baada ya saini, basi chini yake pia, chini ya saini tutaandika jina, kwa maana kwamba wewe uliandika, basi utaandika jina, na mwisho kabisa utaandika cheo chako, cheo cha mwandishi. Kwa hiyo ni sehemu cheo cha mwandishi ambaye yeye ndiye ambaye anaandika hiyo barua yenyewe. Baada ya kuwa tumeona sehemu za barua au muundo wa barua ya kiofisi au kikazi, basi hapa kuna mfano wa barua ya kiofisi. Barua hii iko kama ifuatavyo. Naomba tu nisome moja kwa moja, twende pamoja. Nadhani unaona hapo kama inavyoonekana, basi nisome tu moja kwa moja, alafu baada ya hapo tafuta maswali. Barua inasema: shule ya msingi Umoja, sanduku la posta 200, Dodoma, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2020. Mwalimu mkuu, shule ya msingi Jamhuri, sanduku la posta 196, Dodoma. Ndugu, yahusu mwaliko wa mchezo wa kirafiki. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi mwalimu mkuu wa shule ya msingi Umoja ninakualika wewe na wanafunzi ili kushiriki mchezo wa mpira. Mchezo huo utahusisha mpira wa pete kwa wasichana na mpira wa miguu kwa wavulana. Mchezo huu utafanyika tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 katika viwanja vyetu vya shule kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Ninakutakia shughuli na maandalizi mema wako katika ujenzi wa taifa. Chini hapo kuna saini, Mwalimu Steven Samuel, mkuu wa shule Moja. Kwa hiyo kumbe huo ni mfano tu ambao unatuonyesha vipengele vyote ambavyo tumejaribu kuvielezea, vipengele zaidi ya 9, vipengele kama 10 hivi vya barua rasmi au barua ya kiofisi. Basi kwa mfano huu
basi pia utakuwa utakuongoza kuweza kujibu zoezi, jibu mazoezi ambayo yanafuata. Zoezi la kwanza ni ya maswali yapatayo matano. Swali la kwanza linasema taja vipengele tisa vya barua ya kiofisi. Taja vipengele tisa vya barua ya kiofisi. Na kipengele cha pili, swali la pili linasema barua hapo juu iliandikwa na nani? Barua hapo juu iliandikwa na nani? Nadhani umeisoma wote pamoja na umesikia pia kwa nikiisoma, basi umeweza kung'amua kwamba sasa ni nani ambaye ameandika hiyo barua. Na swali la tatu linasema barua hii iliandikwa kwenda kwa nani? Barua hii iliandikwa kwenda kwa nani? Basi vivyo hivyo utajua kwamba hiyo barua, ukiangalia hapo juu utaona kwamba iliandikwa kwenda kwa nani. Na swali la nne linasema barua hii iliandikwa lini? Barua hii iliandikwa lini? Basi utarejea kule, utaangalia pia utajua kwamba barua hiyo iliandikwa lini. Na swali letu la tano linasema nini dhumuni la barua hii? Nini dhumuni la barua hii? Basi pia kwa kutokana na jinsi ulivyoisoma na kuisikia, basi tuko umeshajua dhumuni la hiyo barua ilikuwa ni nini. Swali au zoezi letu la pili linasema andika barua ya kiofisi kuomba uhamisho kutoka shule uliopo kwenda shule ya Milambo. Anwani yako iwe sanduku la posta 1830 Tabora. Basi uandike barua ya kiofisi kuomba uhamisho kutoka shule uliopo kwenda shule ya Milambo. Anwani yako iwe sanduku la posta 1830 Tabora. Na zoezi la tatu linasema andika mambo matano yanayokosekana katika barua hii. Basi kumbe hapa pana barua ambayo kuna vitu ambavyo vimekosekana, kwa maana kwamba kuna vipengele ambavyo vimekosekana. Wewe kazi yako ni kuvijaza tu basi ili kuweza kuikamilisha hiyo barua. Pale anasema afisa elimu wa wilaya 1-. Kwa hiyo basi hapo utajaza. Na kipengele cha pili pia utajaza. Kipengele cha tatu utajaza. Na cha nne na cha tano pia. Kwa hiyo basi hayo ndio mazoezi ambayo yatakuongoza kuweza kufanya mazoezi zaidi ili uweza kuielewa vizuri na kupata ufahamu juu ya uandishi wa barua rasmi au barua ya kiofisi. Basi nakutakia kazi njema na siku njema. Basi kazi itaidi tuweze, baada kuimaliza, basi Ijumaa tuweze kuikusanya. Asante, siku njema.